Mimi na jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Urudi nyumbani. Kwa sababu mimi endapo nitaendelea kukaa nawe sitofika kokote. Nitafeli tu. Ina maana katika mahusiano yetu hapo kama tuliokaa pamoja. Sina maana hiyo. Mawazo hayo yalikuwepo, ila sio kwa sasa. Kwa sasa hivi nikikaa na wewe nitakupa nini? Utakuwa nini? Yaani bado sana. Halafu isitoshe wazazi wako walikufukuza uenda kwa sababu ya hasira. Ila kwa sasa hasira zitakuwa zimepungua, watakupokea. Mambo Sisi chochote hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Rudi popote. Mambo ukae ulifikirie. Vipi mkwa? Bwana hivi. Amekula mtapika chakula chote. Ila usijali. Unajua kwa hali yake ile swala kutapika ni swala kawaida. Asilimia ya wajawazito hivi wanapokula vyakula kama vinaenda kuwachefua hivi tumboni. Kwa unajikuta wanakula wanatapika wanakula. Lakini ile isikuchosha. Sawa? Vipi muungana naye swala kurudi nyumbani kwa mimi? Ndugu yangu nimemwelezea kila kitu halisi yote nimemwambia. Lakini mbishi anataka kuangania kuishi na wewe. Ni mbishi. Unajua swala sio kutokukaa naye, bali ni namna haya maisha ambayo kisa unaishi ndugu yangu na hali yake yule. Mimi nikimwangalia namuona kabisa huyu anateseka, anazidi kuwa zofu. Unanielewa? Sasa nitakwambia. Mimi nimeamua kuona nimwache. Ila akiona huwa maisha uliokuwa hapa. Akiona hali kila siku inazidi kuwa tight, nadhani ataondoka mwenyewe. Eti nikiona mwenyewe gumu wa maisha kila siku hapo, ataondoka mwenyewe. Basi sawa. Mimi acha nikapumzike, lakini mimi nikuombe kitu. Sawa? Hii hali ambayo inatokea ya kutapika isikutishe wala isikukatishe tamaa. Asilimia ya wajawazito kwenye swala la kula hawapendi na wakila wanatapika. Kwa jitahidi kumforce angalau wale asiendelee kuwa zofu. Sawa? Sawa ndugu yangu. Changamka. Haina shida. Sawa? Acha mimi niende zangu bwana nikapumzike. Basi sawa, hakuna shida ndugu yangu. Usiwe na hofu na hii hapa. Sawa? Hii kutapika ndio vipindi vyao hivyo wajawazito. Sawa? Sawa. Mfuati hivyo wala kitapika ale. Sawa. Mpaka tutakaa sawa. Karibu ingie. Salama, karibu. Asante mama. Zapo mama, nzuri tu. Wazima wote. Hapa wote wazima. Karibu sana. Bwana jambo la kumshukuru Mungu hilo. Karibu sana. Asante. Sasa mamangu, kiukweli mimi kilichonileta hapa ni huruma yangu. Yaani kiukweli moyo umenisukuma ukasema liwalo na liwe. Lakini nije hapa mjengoni. Nikwambie tu mamangu, yule binti yenu. Binti yenu TK. Kule mama anateseka bwana. Yaani hivi ninavyokuambia toka asubuhi kinywa chake hakijaingia kitu chochote. Mama, hebu sikiliza. Hilo ndio lokuleta.
Hicho. Kwa hiyo umetoka huko kote mawazo yako na fikra zako kuja kuniletea huo ujinga hapa ndani kwangu. Tika yeye hayo ndio maisha alijichagulia. Kwake yeye hayo maisha ni sahihi kwa sababu yeye ndo amejichagulia maisha hayo. Umenielewa? Hilo ndio chaguo lake. Sasa kama wewe umetoka Mbomosi Mgugui mpaka hapa kuja kuleta hizo habari zako za jambo, hizo habari hapo kwangu hazina nafasi. Basi sawa mama. Ukikuwa na huruma. Huruma mimi ninayo. Kwa sababu TK humu ndani ndo alikozaliwa. Kwa hiyo huruma ninayo. Sasa kilichokuwepo hapa kwa sababu umekosa adabu, umekosa heshima. Naomba uondoke. Wana huruma naomba uondoke. Naomba uende. Ayatoka. Wana huruma mama. Wewe mwenyewe nimekuhurumia ulipogonga geti nikakuruhusu uingie. Fanya upesi bwana, toka bwana. Mbona roho ngumu? Mama mimi. Yaani watu wengine bwana kupenda kuwatoa watu kwenye shughuli zao. Mtu anakuja hapa basi eleza hata swala la maana. Tike. Ndio maisha yamejiamulia bwana. Huwezi kumlazimisha mtu maisha mengine wakati hayo kwake anaona ni sahihi. Hebu mimi nifunge na kiti langu kabisa. Sitaki hata kukelele. Mama na yaani kumbe ndio maana Tike alikuwa na maana. Mamake na rungu. Alitimwa. Yaani hataki kabisa kusikia swala la Tike tena na kubebe. Kwa sababu Tike kachagua au bebe mwenyewe sisi au tu. Wewe usichukulie kama hili swala ni la kawaida. Mimi mwenyewe kwa kinywa changu, kwa kauli niliyomsikia, usisubutu hata kidogo. Suna nisikia. Usiangalie swala tu la kurudi hapa yule. Amwangalie kwanza mwenyewe yule Tike pamoja na mwanao. Unaona kabisa mazingira magumu. Unataka umuishi kikubwa. Yule mtoto wako mwenyewe, hebu twende nyumbani. Tushafeli, twende nyumbani. Analo ugumu ule mama bwana. Wewe bwana. Kama bwana koma. Wewe mbona somwelewa? Tuna kupelekwa jela kinguvu wewe mbwa. Wewe tunakwambia wewe kuna serikali kwamba mwana kwa Hivi kisa, kwa nini unakuwa mmoja mnishi? Nani mwoga maisha? Mungu anajua wako unakosa amani kiasi. Kwa mfano angekuwa dada yangu, wewe ndo kaka yako, ungefanyaje? Unachukua msimamizi. Mimi issue sio roho ya mtoto wangu. Mimi mwanangu nampenda sana na wewe nakupenda. Ila issue Tike. Wewe ni mwanafunzi. Wewe ukaita na matatizo hivi. Wewe kama hivi
nitakiwa nifuatilie. Na pia unajua kwa baba yangu na mama yangu hawataki hata kuniona wala hawataki hata kunisikia. Na tegemeo langu kwa sasa ni wewe. Hakuna mtu mwingine anayemtegemea kwa maisha yangu. Ila kama wangu niondoke, nitaondoka. Najua nitaenda kuanza maisha mapya mimi na mwanangu. Najua nitateseka, ila nitazoea. Nikutakie maisha mema. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Niko tayari kupambana kwa kila hali. Kuanzia sasa niko tayari kufa kwa ajili yako. Kufa kwa ajili ya mwanangu. Kupigwa na jua asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya wewe na mwanangu. Nakupenda. Bwana Kise vipi bwana? Kama hizo. Oya. Bwana ndugu yangu upo. Bwana nini? Oya mwanangu. Bwana kitambo sana. Bwana watu tunaadimika. Watu mnaadimika watu. Unapajuaje? Bwana nilikuwa rahisi sana mwanangu. Ila nimepita hapo. Naona kunaandikwa Festo Kise. Ndio. Bwana Kise. Unajua Uko. Sema nimeliwa majina unajua kila mjini hapa. Anaweza kujua majina hapo kaandika Kise hapo. Huyu Kise ndugu yako yule mwenye mambo yake. Niko ndugu yangu. Bwana vipi lakini? Bwana sasa kuna siku nyingi. Naona sasa ndio hivi. Ofisi yako. Bwana ndugu yangu unajua ndio tunaunga tunasajiliwa tena. Mambo si mabaya bwana unaunga nini wewe tajiri mkubwa. Angalia mpaka kichwa bwana anaingia huko. Bwana support bwana tunajua. Ndio. Vipi lakini wewe maisha ndugu yangu? Bwana si mabaya sana. Ni mazuri kweli. Ila kuna wakati alinifunga pio rafiki yangu. Yaani niliumwa bila ugonjwa. Shida nini tena? Unanikumbusha maumivu makali sana. Kwa nini? Nashindwa hata kukusimulia Kise nisemeje sasa. Kwaje? Niliibiwa Kise. Uliibiwa? Nilikuta chumba kitupu hakina hata kitu. Nikawa sina A wala B. Yaani unavyoambiwa Kise nilikaa kama chizi. Huko sielewi. Ila alhamdulillah ngoja mjambiwa bado. Sijamjua. Binadamu wabaya. Niliachia Mungu. Unajua kila kitu Kise ukifanya wewe shukuru na pia uwe na imani. Kama ulipata mwanzo na pia mwisho nako pia utapata kabisa. Ushaelewa? Basi ukiendana na Mungu hata sehemu pia teseki vitu vingine. Kama maandiko yanasemaje? Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sawa, kweli kabisa kila jambo. Kweli. Unajua ukipata ukikosa, mambo yote ni mapito duniani. Ndio. Vitu vyote Mungu anatoa riziki. Kweli. Umeona? Unaweza kaa ufude tukafanikiwa, tukafanikiwa kuna muda afeli. Kweli. Umeona kuna muda anapanga. Ndio. Ila ndio hivyo tutaki kushukuru. Ndio. Yote mshukuru Mungu. Ndio. Kwa sababu ndio mgari. Kesho kwako natokea bwana Kise. Mambo yanaenda. Mimi nashukuru. Bwana kama basi pumzika basi hapo kidogo. Sasa Kise mimi nimepita hapa sikutegemea kama nitaweza kukukuta. Ndio. Ila vizuri zaidi unapewa kafule si sana. Nimekuona ndugu yangu. Sasa tungefanya tupatane. Mawasiliano hivi kwa sasa hapa ndugu yangu mimi mwana nimechungachaje ndugu yangu hapo. Wewe angalia kwa jua kuna hizo ndo namba hapa katika jina kuna nani hapa. Wewe kwanza hapo niandikie tu mimi kama hizo. Poa. Basi mwanangu poa. Ngoja mimi niende zangu. Nitakucheki na kusini au nini sawa. Nitakuja. Pamoja. Shukrani sana. Bwana. Kwa dunia ikutana. Kila binadamu anakutana. Milima haiwezi kukutana. Milima haiwezi kukutana na binadamu anakutana. Kitambo sana. Kitambo sana. Huyu ndugu yangu. Kitambo sana toka huko vijijini kwa Morogoro kisha kipanaito huko. Huyu jamaa alikuwa anacheza mpira jamaa huyu. Kisa ile ndio yake mwisho hapo. Alikuwa anacheza mpira. Mimi nakwambia alicheza mpira na batisa. Huyu alikuwa beki la piti mtu.
Yaani huyo huyo waingiza wa Barcelona. Apiti mtu mimi nakwambia. Sasa maisha bwana. Ndio hivyo sasa akinicheki tutapita sana naye sana mastori huyo. Bwana, umesema unachonga? Mechi unachonga mechi. Tike baby.